Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda atakuwa pamoja na wewe katika kila hatua unayochukua katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda atakulinda kutokana na maadui zako na kila ambaye anayekutakia shari na maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda utafanikiwa katika dini yako, utafanikiwa katika dunia yako, kadhalika utafanikiwa katika akhera yako. Lakini hapa pana swali. Ni mambo gani ya kuyafanya ili upate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ungana nami katika msimu huu wa Ramadhani ili tupate kuchambua Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate kujua sifa za waja ambao wanaopendwa na Allah.